Akizungumza katika hafla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo hicho kinachojengwa Serengeti, Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Profesa Jumanne Magembe na baadhi ya wadau wa utalii wamesema hatua hiyo ni sehemu ya mikakati ya kuendelea kufungua milango ya kuvutia watalii kutoka kona mbalimbali duniani. Hifadhi ya taifa nzuri kupita zote duniani ikionyeshwa, na wenyewe watakuwa na shauku ya kuja huku. Na kama wa Korea watakuwa na shauku ya kuja huku, basi watawaambukiza na wenzao majirani wa China, wa Taipei, wa China wa Hong Kong na wa China waje kuwekeza katika sekta hii ya mali asili na wanyamapori. Lakini pia kama mnavyojua, rais anasukuma sana kwamba tuwe na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ni safari ijayo inayokuja au ujumbe mwingine kutoka Korea ukija, ule uje na ujumbe wa wafanyabiashara ili kuona nafasi zizoko, fursa zizoko kwao kuja kuwekeza nchini Tanzania. Kufunguliwa kwa hii media center na vitu vitakavyoonyeshwa, tutaanza kupata wageni wengi wa kutoka Korea. Kwa hiyo tutakuwa tunafungua milango ya kupata wageni kwa Asia ya mbali, badala ya kutegemea watalii kutoka Marekani na Magharibi peke yake. Na tunafahamu kabisa kwamba nchi za Asia msimu wao wa kutalii ni tofauti na ule wa Ulaya. Ulaya ni summer holiday, ambao kwetu huku ni kuanzia mwisho wa Juni mpaka Oktoba huko Novemba. Lakini wao wanasafiri mwanzoni mwa mwaka kwenye mwezi wa 5 huko na kadhalika. Kwa hiyo itaondoa ule msimu wa wageni kama tulikuwa tunapata wageni sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa kifupi tutaongeza watalii na mapato kwa nchi na ajira. Kwa upande wake, mwakilishi wa shirika hilo la misaada la Korea Koika, Dr. Wong Chung, amesema nchi yake imedhamiria kikamilifu kusaidia jitihada za Tanzania za kuimarisha uhifadhi, hasa katika maeneo ya urithi wa dunia ikiwemo hifadhi ya Serengeti. I'm assured that Tanzania, having 7 UNESCO World Heritage Sites, is endowed with a great potential for promoting a tourism which is already a top foreign exchange earner to its economy. So it is a matter of know-how and the experience to take full advantage of its tourism resources, and thereby it benefits the whole Tanzanian economy as a major industry. Ni hatua nyingine ambayo inalenga kuunga mkono jitihada zinazofanyika za kuhakikisha kwamba utalii unaboreka na mapato yanaongezeka. Kutoka hapa katika hifadhi hii ya taifa ya Serengeti, mimi ni